Bila shaka yeyote mpenzi mtazamaji, tulivyokuahidi na tulivyosema hapo awali, Miguna angetarajiwa kufika maeneo ya Kenya leo hii katika uwanja wa JKIA, ambapo mpenzi mtazamaji tumeweza kufika asubuhi ya leo. Na kikubwa zaidi mpenzi mtazamaji ni kwamba Miguna ameweza kuwasili katika uwanja huu wa ndege, na anatarajiwa kuwa mgeni mashuhuri katika sherehe ya leo ambayo ni Mashujaa Day. Hapo kwenye kamera za kwetu mpenzi mtazamaji, au ni baadhi tu ya wafuasi na Wakenya ambao walio na furaha tele, ambao bila shaka yote mpenzi mtazamaji wana furaha ya kumkaribisha Miguna. Hapo awali miaka iliyopita katika mwaka wa 2017, kumbuka Miguna aliweza kutolewa nchini Kenya na waziri wa usalama wa ndani Mutia Fred Matiang'i, kutokana na amri iliyotolewa na rais ambaye aliondoka ofisini Mutia Uhuru Muigai Kenyatta. Leo hii mpenzi mtazamaji, baada ya William Samoei Ruto kutangazwa rais wa taifa la Kenya, bila shaka yeyote ameweza kukubalia kuingia katika taifa hili la Kenya. Hata hivyo, kumbuka sababu na vikwazo ambavyo viliweza kuwekwa ni kwa sababu Miguna aliweza kumwapisha Raila Odinga kama rais wa wananchi wa taifa la Kenya, jambo ambalo mpenzi mtazamaji lilikuwa ni kinyume na sheria. Bila shaka yeyote mpenzi mtazamaji, ni taarifa ambazo tunaendelea kuzifuatilia moja kwa moja, na tupo hapa live katika maeneo ya JKIA hapa Nairobi, na tunahakikisha kwamba tumekuletea na kukupeperushia taarifa hizo na nyinginezo kwa kina. Kikubwa zaidi na kuomba uweze kusubscribe, ndipo sasa tutakapokuwa tunakuletea na kukupeperushia taarifa hizo na nyinginezo kutoka hapa uwanja wa JKIA hapa Nairobi, uwe wa kwanza kuzipokea. Kwa sasa nakutakia kila la heri, na kuacha mikononi kwa watu ama mashabiki ambao wanaendelea kushabikia ya kuwasili kwa Miguna katika taifa hili la Kenya. Viva Miguna, viva! Viva! Viva Miguna, viva! Viva! Viva our general, viva! Viva! More power to general, more power to freedom, more power to revolution, forward! Long live Miguna! Abash to capitalism, Abash! Kanaga,